sauti ya shukrani. Sitawishi sauti ya shukrani itokee kwenu. Bwana pewe sifa. Yeah. And I know hapa kuna watu ambao mumeangalia in your family. The greatest hindrance ya breakthrough katika familia yenu. Nyinyi mulizaliwa watu ambao hawana shukrani. Shetani alidili na nyinyi kutoka wakati mlikuwa watoto. Nyinyi ni watu wa kucomplain. You complain in your family. You complain kwa bank. You complain kwa mikahawa. You complain kanisa. You complain everywhere. You complain everywhere. I hear also people who come to complain in the church. Because even when I was sick, nobody came to check on me. No, nobody was there to check on you, but you are alive. Go back to church. Wacha utoto wa kiroho. Go back to church. Ugimare. Go back to church. You are alive. Hata kama tukekuja kukuangalia sisi wote, hatubebi uhai. Kama Mungu alitaka uende, hata kanisa mzima ikikuja kukuangalia, utaenda. Yeye ndiye amekuhifadhi. Are you getting what we are talking about? Praise the name of the Lord. Mimi sitakuja, nimepata mtoto. Niko na mtoto, sijapata, nimepata mtoto. Lakini ninagojea nikujiwe, kanisa inikujie. Inikujie nyumbani. Wewe ndio umezaa sio sisi? Go back to church and tell God thank you. Wewe acha kutupatia mzigo wako wewe. Go back to church and tell God thank you. Ya kwamba ulijifungua safely. Mpaka uliangalia hivi ukasema a baby, a bounce, baby bouncing boy. Ndio nimemzaa. Oh, what a charming girl. Nimezaa msichana. Go back to church. Go back to God. Ni yeye alikuwezesha kuzaa pasipo na matatizo na shida. Kuna watu walizaa mara ya kwanza kichwa ikaharibika. Yako haikuharibika. Tutigidhie wewe. Nyumba inianga yukerega idhegi. Totigidhie wewe.